wote ama ule muda utachukua kwa saa moja, saa mbili tutakuwa hapa na tutakupa majibu matokeo ambayo watakayopata kutoka kivuko hichi cha Likoni katika kaunti ya Mombasa. Kwa sasa jinsi na la ziada, tunakita kambi hapa, tunaongoja hawa viongozi kutoka kwa serikali na tutawapasha watazamaji wetu zaidi kuhusu yatakayojiri hapa Mombasa.